Naishi na yeye Kimbo. Kimbo. Yeah. Hapa Kimbo hapa nani hapa hapa Vika Road. Yeah. Mhm. Na DJ Faxo unamjua? Eh, namjua. Mshai meet na yeye. Tushai meet na yeye once. DJ Fakiwa na occasion ya kufungua hiyo duka ya Resambu. DJ Faxo alikuwa invited. Hata tu kumiti ile in person alikuwa too part of the event. Na hii story kuliendaje wewe venye unavyojua kuhusu msikijana? Venye kulienda hii siku, nilipigiwa simu nikiwa job na msichana anaitwa Mutanu. Akanipigia simu kuniuliza kama Jeff alikuja asubuhi kwa nyumba. Nikamwambia wewe ndio unafaa uniambie kwenye Jeff hapo juu mimi ndio nilikuwa naye jana usiku. Mimi nikitoka kwa nyumba nikienda kazi, Jeff hakuwa amekuja. Akaniambia oh ni sawa labda ako tu kuresambu kama beshti. Nikamwambia ni sawa lakini simu yake imekuwa off. Mimi nika assume labda simu yake ilisha moto juu maybe ni type C labda alikosa charger. So after nimekaa kidogo nikampigia simu tena nikamuuliza mmepata Jeff? Akaniambia bado. Nikasema acha nipigie brother yake nimwambie aende amwangalie home. Ndio nikapigia brother ya Jeff. Nikamwambia aende amwangalie home. Venye alifika home akaniambia wamemkosa lakini wameenda kumwangalia kwa the nearest police station, maybe anaweza kuwa labda alishikwa tu juu sikuizi maboy waushi kwa tu hivyo. So vile walienda police station kumwangalia wakapata hayupo. So mimi hiyo time venye niliambiwa hivyo kitu saa 9 mchana nikaomba ruhusa kwa job nikaenda home. Sasa kwenda home tukua mimi na brother yake, sasa ndo tukaanza kusema Jeff is missing, sasa tumemtafuta na tumuoni. Yeah. Mhm. Sasa ukaja ukapataje story? Msichana nikampigia simu tena. Nikamwambia umejua kwenye Jeff hapo, akaniambia hapana, hata nimepigia DJ Fat. So simu ameniambia ameenda polisi kuripoti Jeff is missing. Nikamwambia oh ni sawa, akaniambia anza kupigia in kitu like 20 minutes DJ Fat amesema atakuja kwa duka yangu kuniambia hiyo story ya Jeff vile kumeenda. After saa DJ Fatso ameenda ati kureport Jeff is missing. After kitu kama every 15 minutes ama 10 minutes nilikuwa nakaa nikimpigia simu. Namwambia kumeenda aje. Kaniambia DJ Fatso hajanipigia simu bado lakini amesema anakuja kwa duka yangu akitoka police station. Nikamwambia wewe akikuja kwa duka uniambie. Akakaa ikafika kitu usiku hapo masaa ya jioni. Nikaona sasa it's too much. So Jeff anakuanga na Google account ya Jeff kwa simu yangu. So niko na all the contacts wenye Jeff anakuanga nao. So nika search DJ Fatso, nikampigia simu. Nikamwambia Jeff is missing na mlikuwa na yeye. Akaniambia niko police station nitakupigia, ile kaliongelesha road. Kuniambia niko police station nitakupigia. Sasa nani alikwambia hivyo? DJ Fatso. Wewe ulipigia DJ Fatso? Yeah. Ukampigia simu? Eh, yeah, nikampigia. Ukapigia DJ Fatso simu? Yeah. Akakujibu road. Eh, aliniambia niko police station nitakupigia simu ama wewe ngoja polisi watakupigia. So mimi nikakata simu, from then hakuwa inipigia na hakuwa yadini text. Yeah. Hau kupigia kutoka siku hiyo ulipo mpigia. Mpaka saa hii. Aja kutext mpaka saa hii. Tano, nipigia simu tena. Akaniambia, DJ Fatsoti alimpigia simu asubuhi kumuuliza ama ni ukweli Samido ni anko ya Jeff. Mutano akaniambia, aliambia uo Fatsoti ni ukweli Samido ni anko ya Jeff. Akaniambia ati DJ Fatso alimwambia alitoka kwa nyumba 7 akaacha Jeff akiwa amelala. Akaenda studio. Akirudi kitu saa 5 ndo akapata Jeff hayupo. Akaniambia wewe fanyaje, acha ni akina DJ Fatso wanaangalia story za CCTV, ameniambia vile kutaenda. Akaniambia ati CCTV imesema Jeff ati alivaa slippers, akaacha viatu akaenda. Kaka kidogo tena akaniambia Jeff ati aliacha jacket na viatu akaenda. Nikamwambia that's not Jeff. Aizi acha kiatu na eche sweta atoke tu aende na akose kunipigia simu. Akaniambia labda alienda kwa marafiki zake ama akaenda tu akazima. Nikamwambia aizi kuwa tu alitoka tu alizama, kwani alikuwa mlevi hadi asubuhi. Akaniambia ati hiyo building ni zile building zenye uwezi toka na fingerprint na uwezi toka na maybe connection ya msemo anaishi huko ndani, uwezi toka tu hivyo. Labda Jeff ameenda kuzimia rooftop. Hivyo ndivyo aliniambia. Nikamuza Jeff anaenda aje kuzimia rooftop. Kwani alikuwa tu mlevi aende tu azime hivyo. Ananiambia hapana, labda ako tuku kama beshte resambu, labda sijui. Nikamuza na mbona simu yake iko off? Akaniambia mimi sijui. Hivyo ndivyo aliniambia. Sasa nani alikuwa anakuambia hivyo?
mtani huyo msichana mwenye kwa hiyo video. Huyo msichana kwa hiyo video ya hiyo video yenye Jeff alichukua kio kwa hiyo nyumba. Mhm. Na kutoka alitokaje na akafi, alitokaje kwa nyumba alitokaje kwako ndio aende huko. Ndio Jeff aende wapi? Ndio aende kwa kutana na DJ Faxo. Ah mimi si niliamka kawaida nikienda job. Mm-hmm. So mi kumpigia simu ndio sasa njoo nimezoea kupigia Jeff simu nikitokea job ndo alikujia kwa stage. Mm-hmm. Nikampigia kitu 6 kumwambia ndo natoka job. Akaniambia hata siko home niko Kiambu road tuko na kina DJ Fat. So nikamwambia tunaenda, akaniambia tunaenda kushapa ile bizi yenye nilikuwa nimekuambia. Nikamwambia oh ni sawa, acha basi mimi niende home au utakuja. So kutoka hapo sasa tulikuwa tunaongea naye after every 20 minutes tunaongea naye, ananiambia ah sasa hata tuko kwa gari, tuko mimi, tuko Mush na DJ Fatso, tumeenda hivi tuko Quiver hivi. So akiwa Quiver akaniambia DJ Fatso ndo anatubaia nini, so akienda Lu ndo akanipigia simu akienda kwa Cho, akaniambia DJ Fatso ametubaia mzinga ya Hennessy. Kwa hivyo DJ aliwanunulia pombe. DJ Fatso aliwabaia mzinga ya Hennessy. Kwa hivyo akienda kwa nyumba alikuwa refi. Walikuwa walevi. Mhm. Mm. Kwa hivyo hata marehemu alikufa akiwa mlevi. Akwa mlevi ile ya mlevi aliniambia tu alikuwa tipsy. Mhm. Okay. Na sasa shika tu hapo hivyo. Ndio watu sasa wajue ni story gani tunaendelea na. Unawezaje abia wa Kenya kuhusu story wenye pale imekufikisha? Unaona kama alikuwa anataka kufanya suicide vizuri ya kujiua, hata angejirusha kwa dirisha ange enda rooftop. Angeenda tu rooftop ajirushie hapo. Kama ilikuwa ni suicide. Mhm. Na angeenda kama ni suicide hata angefanya, angekuwa ashafanya kitambo sana. Na alikuwa very happy hiyo siku akienda hiyo siku. Jo hata hiyo siku alimtumia voice note akaniambia babe nime DJ Fatso amenipigia simu ameniambia tuende aki uniombe nipate do nikubaye gift ya Valentine gift number 2. Hivyo ndivyo aliniambia. Mm-hmm. Na hiyo voice note bado niko naye. Voice yake alikutumia mwisho. Na mara mwisho mliongea naye saa ngapi? Alinitumia video 346. Kunionyesha kwenye wako na kina DJ Fatso. Za usiku? Eh. Mhm. Haya, alafu ndo wakanipigia simu wakaniambia, rado tumefika kwa kina DJ Fatso. Sasa ndo wakanitumia video kuniambia wamefika home kwa kina DJ Fatso. Mhm. So the last time tuliongea na yeye ilikuwa for something. Ndio sasa nikapiga simu yake asubuhi nikaenda job to six nikapata iko off. Na Jeff alikuwa kenda kwa DJ Fatso ama ilikuwa the first day? Walikuwa tu wanaongeanga na simu. Hadi alikuwa amenitumia screenshots vile walikuwa wanaongea na DJ Fatso akimita job. Mhm. Niko na hizo screenshots size. Mhm. Hapo anaendanga kwake. Walikuwa tu wanaongea via simu. Kwa hivyo hii ilikuwa the first day. Hii siku Jeff alienda kwa DJ Fatso ilikuwa the first day. Kwenda kwa nyumba yake. Kwa nyumba yake. Mm. Kwa hivyo hajawahi enda kwa nyumba tena. Hiyo ndio ilikuwa the first day. Mm. Kwenda huko. Na ni kweli kuna kazi alikuwa anaitiwa ama kuna biashara walikuwa wakifanya na DJ Fatso? Hakuna biashara alikuwa anafanya na yeye. Mm-hmm. Lakini DJ Fatso alimwambia, like alimwambia atampatia job. Kuna job, kuna deal fulani wanataka wachape na yeye. Mhm. Hiyo ya kudesign maduka. Ya kudesign maduka. Mm-hmm. DJ Fatso ako na maduka? Mimi sijui kama ako na maduka. Mm-hmm. Juu DJ Fatso vile alikujanga hiyo opening ya nini? Hiyo opening ya Jeff venye alidesign duka yake. Alikuja hiyo opening source akaona duka imedesigniwa fiti, kila kitu iko smart. So I guess ndo alikuwa anamuitia job waende wa design maduka. Mhm. Mm. Alikuwa amesema anaenda kumdesignia ofisi yake. Mhm. Eh. Alikuwa amesema anaenda kumdesignia. Na DJ Fatso ashai kutembea kwa nyumba yenu? Hajawahi. Ajui hata kwenye unakaa? Mhm. Na wewe ushai meet na yeye ama mkaenda kwa club mkakutana naye? Hiyo tu mara moja yenye alikuwa amekuja hiyo opening ya Jeff. Na Jeff huwa anaenda mugithi yake? Hapana. Kwa hivyo wana uhusiano sana. Mm. Na wewe kwa mwanzo wako unafikiria nini kiliendelea? Mimi nafikiria. Juu unaona kwa mtandao venye watu wana comment. Mm. Kuna watu wanaongea hivi, kuna watu wanaongea hivi. Kuna vitu zingine zinatajwa. Zingine tazikuzitaja mbele wazazi ni ngumu. Na wewe kulingana venye unavyojua. Mm.